أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد ويقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين إن شاء الله. Naam, katika darasa yetu ya kwanza tulijifunza fadhila ya funga au wajibu wa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tukataja katika wajibu huo kwa haraka haraka ni mambo gani atakayoyapata atakayekuwa ana sifa ya kufunga. Kisha tukataja hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi, zinazoelezea funga. Leo insha Allah katika darasa yetu ya pili tutakuwa tunaangalia funga as-sawmu lughatan wa istilah, funga kwa lugha ya Kiarabu inamaanisha nini, na kwa matumizi ya sheria yetu ya Kiislamu as-sawm madha tani, funga inamaanisha nini kwa matumizi ya sheria yetu ya Kiislamu. Tutajifunza kwa lugha ya Kiarabu, Waarabu wanapozungumza sawm wanakusudia nini, na wanapozungumza as-sawm kiistilahi ya sheria ya Kiislamu kinachokusudiwa ni kipi? As-sawmu lughatan huwa al-imsaku wal-kaffi wat-tark. Funga katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kujizuia, wat-tarkun na kuacha, wal-kaffi pia kujizuia kwa maana ya kilugha, na imekuja maana hii ndani ya Qur'ani kwa maana ya kuacha, kujizuia kwa maana ile ya kilugha katika surati Maryam anaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema فَقُولِي نَذَلْتُ لِلرَّحْمَنِ صَوْمًا فَلَنْ أُكَلِّمَ الْيَوْمَ إِنْسِيًّا صَدَقَ اللَّهُ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. Mwenyezi Mungu anampa maelekezo Maryam baada ya kuwa amejifungua Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam, anampa maelekezo Maryam ya kitu atakachokijibu baada ya kuwa ameulizwa kwamba imekuwaje umepata mtoto bila kuwa na mume. Mwenyezi Mungu akamwambia Maryam, faquli nadhaltu lirrahmani sawma, mimi nimejizuia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Amejizuia nini? Sawma, amejizuia nini? Falan ukallima al-yawma insiya, nimejizuia sintomzungumzisha mtu leo. Kwa hiyo saumu ya Maryam hapa ni kujizuia kuzungumza na mtu. Kwa maana hiyo tunaona saumu kilugha inatumika kama kujizuia na kitu chochote ambacho mtu anataka kujizuia nacho. Katika istilahi as-sawm huwa al-imsak, ni kujiziwilia an ashyai khasa, ni kujiziwilia kunako vitu maalum, sio kitu kimoja, vitu maalum. Naha anha shari'u, vitu hivyo vimekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuvitumia katika muda kuwa wewe umefunga. Hii ndio tafsiri ya as-sawmu lughatan wa sawmu istilah. Vitu hivyo insha Allah tutakuja kuvijua ni vitu gani, lakini kwa haraka haraka ambavyo huwa vinatajwa kwa haraka haraka, japo viko vingi na masharti insha Allah tutakuja kuyataja, kwa haraka haraka ni vitatu: al-aklu, kula, wa shar, na kunywa, wal ijma, na kukutana kati ya watu wawili ambao wana jinsia tofauti. Hivi ndivyo vitu ambavyo hutajwa mara nyingi au kwa haraka haraka kwamba ndivyo vitu ambavyo mtu anatakiwa kujizuia navyo kwa mchana wa siku ya saumu. Baada ya kuzungumza as-sawmu lughatan wa istilah, takuja kuelezea as-sawm au aqsami sawm, vigawanyo vya funga. Hii funga tunayoyaambia kwamba ni kujizuia iko katika vigawanyo vingapi? Imegawanyika mara ngapi? As-sawm yanqasimu ila arba'atu aqsami, funga ina makundi manne: as-sawmul wajib, sawm ya wajib, ni lazima kwa kila muislamu, kwa kila mu'min, kwa kila mwanadamu afunge. Nasisitiza ni lazima kwa kila muislamu, kwa kila mu'min, kwa kila mwanadamu afunge. Ukiwa ni Mkristo ni lazima kufunga, ukiwa ni Muislamu ni lazima kufunga, kwa masharti ambayo tutayataja baadaye. As-sawmul wajib. Athani as-sawmul mustahabun, saumu ya mustahab. Athalithu as-sawmul makruhun, saumu ambayo ni makruhu, haipendezi wewe kufunga siku hiyo, japo ukifunga hakuna matatizo. Saumul mustahabbu, saumul makruh. Ar-rabi'u, ya nne na ya mwisho, as-saumul muharram au as-saumul haram, saumu ambayo ni haram siku hiyo kufunga. Takuja kutaja kwa mifano kila saumu na kigawanyo chake. As-saumul wajib, saumu za wajibu si moja kama tulivyozoea kwamba ni mwezi mtukufu Ramadhani peke yake. La, saumu za wajibu ziko 7. Ni lazima kwa Muislamu afunge saumu za wajibu 7. Saumu ya kwanza, as-sawmu al-wajibu al-awwal, saumu shahru Ramadhani, ni saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni lazima kwa kila Muislamu, ni lazima kwa kila mwanadamu afunge saumu hii. Saumu ya pili ambayo ni wajibu, saumu qadha shahri Ramadhani, saumu ya kulipa sehemu ya saumu iliyokupita ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mfano, mtu yuko ndani ya mwezi wa mtukufu Ramadhani akapata na udhuru wote, safari, ugonjwa na vinginevyo, akasababisha yeye kufungua siku hiyo, ni lazima siku ile aifunge, ailipe. Ili pia ni wajibu. Saumu qadha shahra Ramadhan ni wajibu. Ya tatu, saumu al-kaffara, saumu ya kafara ya kufungua mutaamida, ya kufungua kwa makusudi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukifungua kwa makusudi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bila kuwa na udhuru wowote, unatakiwa ufanye mambo mawili. La kwanza ni kuilipa, ambayo ni wajibu, siku ile uliyofungua. Kama umefungua siku mbili kwa makusudi, siku zote mbili lazima ufanye uzilipe. Lakini ya pili ni kuleta kafara. Kwa nini wewe umefungua mwezi mtukufu Ramadhani mutaamida? Hii pia ni saumu alwajib, saum kafarati shahri Ramadhani, saum ya kafara ya kufungua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya tatu hiyo. Ya nne, saumu qadhaa anil abi awil ummi, saumu ya kuwalipia baba au mama, saumu ambazo waliziacha, walizitelekeza mahadarani, au waliziacha kwa sababu mbalimbali, magonjwa na nini, mama anaumwa, hali mbaya, mwezi mtukufu wa Ramadhani umefika, hawezi kufunga kwa bahati mbaya, ndani ya mwezi huo mtukufu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu akamchukua, au baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hakupata nafasi ya kulipa zile siku, Mwenyezi Mungu amemchukua, ni wajibu kwa watoto kulipa funga hizo au sala, kama ufafanuzi utakavyokuja hapo baadaye. Kwa hiyo ya nne, saumun qadha ani al-ab wal-um, saumu ya malipo, kuwalipia baba na mama. Saumu ya tano, saumu al-wajibu bin nadhri au al-ahadi au al-qasam, saumu ambayo inakuwa ni wajibu kwa sababu ya ahadi uliyemwahidi Mwenyezi Mungu au kiapo ulichokiapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mathalan, unaapa ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hali nilionayo ya kiuchumi mbaya au kwa maradhi nilionayo, ukinivusha hapa katika staili hii, ukinivusha nitafunga siku 3 mfululizo, ukamwapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ilikuwa ni kabla hujaapa, ilikuwa funga kwako ni mustahab. Lakini baada ya kuwa umeapa, kipindi hicho funga inakuwa ni wajibu. Na pia kama utaainisha muda, kama utataja muda maalumu wa kufunga siku hiyo, kwamba utafunga siku ya Alhamisi na Ijumaa na Jumamosi ndani ya wiki inayokuja, ni wajibu kwako ndani ya siku zile ulizoahidi utekeleze funga yako ya nadhiri ambayo imekuwa ni wajibu kwako. Kwa hiyo ya tano, as-sawmul wajibu bin nadhiri wal qasam, funga ambayo inakuwa ni wajibu kwa kiapo, kwa ahadi unayomwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya sita, funga ya sita ya wajibu, as-sawmun ath-thalithu min ayyamil i'tiqaf, saum ya wajibu katika masiku ya kufanya i'tikafu. Katika sheria ya Kiislamu kuna ibada inaitwa i'tikafu. I'tikafu ni mtu kuamua kwenda katika msikiti ambao unasaliwa Ijumaa, kwenda kwa ajili ya kufanya ibada. Kuanzia siku ya kwanza anabidi afunge, akae msikitini, hazungumzi na mtu isipokuwa na anamzungumzisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku hiyo anafunga, anafanya ibada, anasoma Qur'ani, dua, anafanya adhkari mbalimbali, subhanallah walhamdulillah na mambo mengine. Yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada hii hufanyika kwa muda wa siku 3. Siku ya kwanza atafunga na kufanya ibada hiyo, siku ya pili atafunga na kufanya ibada. Ikifika siku ya tatu amefunga siku ya kwanza, ya pili bado yuko msikitini, siku ya tatu ile funga ya siku ya tatu inakuwa ni wajibu. Na ndani ile siku ya tatu huruhusiwi, kama una udhuru wote huruhusiwi kuivunja ile itikafu. Yani kusema nimechoka ngoja nime, ndani ya siku ya tatu huruhusiwi. Siku ya kwanza ukiona mwili haukuruhusu kukaa, unaweza kaivunja ile itikafu. Siku ya pili unaweza kaivunja, njaa imekuuma unaweza ukala. Lakini siku ya tatu ile funga inakuwa ni funga ya wajibu. Hii ndio inaitwa asawmul wajibun fi yawmi thalithi min ayyamil i'tikaf, funga ya wajibu katika siku ya tatu katika masiku ya i'tikaf. Funga ya saba na ya mwisho ambayo ni wajibu ni funga badala ya kichinjwa kwa wale ambao wanakuwa wamebarikiwa kwenda hija. Katika mfumo wa hija kuna vitu vingi vinafanyika, au kuna ibada nyingi zinafanyika kule. Kuna kuizunguka Al-Kaaba, kuna kwenda Mina, kuna kwenda Muzdalifa, kuna kukaa Arafa, kisimamo cha Arafa, mambo mengi, kuna kuchinja, kuna kunyoa. Hayo yote, kuna kwenda Safa wal Marwa. Hizo zote ni mkusanyiko wa ibada zinazofanyika ili kutimiza ibada ya hija. Na katika miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa kufanywa ni yule haji, yule anayekwenda kuhiji lazima achinje siku ile ya Idi. Kwa bahati mbaya mfuko siku hiyo haukuwa mzuri, au ikatokea kwamba pesa alizokuwa nazo kwa ajili ya kichinjwa au mchinjwa alikuwa nayo kwa ajili ya kumchinja siku hiyo ametoweka, kwa sababu yoyote ile, amekufa ghafla au sababu nyingine ile, kama unaweza kununua kichinjwa kingine utanunua. Kama unaweza kupata kichinjwa kingine katika siku ile ile utafanya hivyo. Na kama hakuna uwezekano wa kupata kichinjwa hicho, inakulazimu ulipe baadhi ya masiku kwa ajili ya kufunga badala ya kile kichinjwa. Atafunga siku tatu kule Maka na siku saba baada ya kurejea nyumbani. Funga hii anayoifunga badala ya kichinjwa inakuwa ni wajibu, kwa sababu inatokana na kitu cha wajibu ambacho ni hija, ambayo ni ya wajibu. Ili hija itimie, na kwa kuwa umekosa kichinjwa katika kipindi kile, ni lazima ubadilishwe ibada nyingine ambayo ni ya funga. Hizi ndo funga za wajibu kwa Muislamu na kwa mtu ambaye si Muislamu. Saumu za mustahabu. Saumu za mustahabu ni saumu ambazo anazifunga mtu tatawuan, kwa mapenzi yake binafsi, kwa hiari yake, kwa matakwa yake. Nazo kwa taratibu ambazo zimezoeleka sana, siku ya Jumatatu, siku ya Alhamisi, au katika miezi ni mwezi wa Shaaban na mwezi wa Rajab, au siku yoyote ambayo wewe utakuwa umeipenda kufunga. Funga hiyo inaitwa funga ya mustahab. Siku yoyote. Funga ya makruhun, saumul makruhun, ni funga ndani ya siku ya 10 fi yawmil 10 min shahri al-Muharram, ni funga ya siku ya 10 ya mwezi mtukufu wa Muharram, siku ambayo nyumba ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilijaa majonzi, ikawa na huzuni kubwa. Siku ile ni makruhun kwa muislamu kuifunga. Na mara nyingi sana kitu ambacho ni makruhu katika ibadati, ukisikia makruhu katika ibadati, yani kitu kile thawabu zake zinakuwa ni chache mno kiasi ambacho ungeifunga siku nyingine ungepata thawabu nyingi zaidi. Na wakati wengine maulama husema kitu makruhe ni kwamba unafunga lakini huwezi kupata thawabu hata kidogo. Hupati uharamu lakini umefunga huna thawabu. As-sawmul al-haram au as-sawmul muharram, saumu ambayo ni haram huwa saumu yawmal aidaini, ni saumu ndani ya siku mbili zaidi, Eid al-Adha wa Eid al-Fitr. Hizi ndo funga au vigawanyo vya funga ambavyo ni wajibu, mustahabu, makruhun wa haram. Kwa vigawanyo vyote vya wajibu viko 7: funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kadhaa ya siku ya mwezi wa Ramadhani, kafara ya kufungua siku ya mwezi wa Ramadhani mutaamida, qadhaa kwa ajili ya wazazi wako, kulipa kwa ajili ya wazazi wako funga, saumu ambayo inakuwa ni wajibu kwa sababu ya nadhiri au ahadi au kiapo, saumu thalithu min ayyam al-itikaf, saumu ya siku ya 3 katika masiku ya itikafu, na ya mwisho asaumu badala anil hadi, saumu badala ya kichinjwa ndani ya ibada ya hija. Funga zote hizi kwa vigawanyo vyake vyote vya mustahabun na wajibu, ambavyo ndivyo vingeweza au tungeweza kuvizungumzia sana. Funga ya wajibu na mustahabu ina masharti. Kwanza, funga ili iwe ni wajibu. Sharaiti wujubu saum. Funga inakuwaje wajibu kwa mtu? Funga kama funga kwa Mwenyezi Mungu ni wajibu, lakini inakuwaje wajibu kwa mtu husika? Yapo masharti ambayo anatakiwa kuwa nayo yule ambaye ni Muislamu au yule anayetakiwa kufunga. Ya kwanza, al-bulugh. Lazima ili funga iwe ni wajibu kwa mtu, lazima mtu husika awe amefikia kiwango cha kwamba huwa baleghun, cha utu uzima. Utu uzima kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Amefikia kwa mwanamke miaka 9, kwa mwanaume miaka 15. Kiwango hicho inakuwa saumu kwake ni wajibu. Sharti la pili, al-aqlun. Pamoja kwamba anaweza kuwa ni baleghun, je, ana akili timamu? Ana akili iliyo sawa? Sharti la pili ni awe na akili timamu. Ya 4, al-qudra. Uwezo wake wa kufunga. Ana uwezo wa kufunga? Al-qudra. Anaweza kustahimili funga ili iwe wajibu kwake. Ya 4, ar-rushudi. Je, anauelewa, anajua mambo ya halali na haramu? Ana upambanuzi, anatambua vizuri ar-rushud. Hayo ni masharti ya kuwa funga kwake ni wajibu. Katika masharti haya utamkuta Muislamu anakuwa ni baligh, na asiyekuwa Muislamu pia anakuwa ni baligh. Muislamu anakuwa ni aqilu, na asiyekuwa Muislamu pia anakuwa ni aqilu. Al-Qudra, Muislamu anakuwa na uwezo wa kufunga na asiyekuwa Muislamu pia anakuwa na uwezo wa kufunga. Ar-Rushd, uelewa, utambuzi, kwa Muislamu unakuwepo na kwa asiyekuwa Muislamu inakuwepo. Kwa ajili hiyo funga ya wajibu kwa vigawanyo vyote saba tulivyovitaja ni wajibu kwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Ni wajibu kwa wewe ambaye unaitwa Muhammad ufunge. Ni wajibu kwa yule ambaye anaitwa John afunge. Hayo ni masharti ya wajibu wa funga kwa mtu. Sharaitu sihati saum, pamoja kwamba funga kwako ni wajibu, je, una masharti yatakayesababisha hiyo funga utakayofunga wewe isihi mbele ya Mwenyezi Mungu, iwe imekubalika kwamba umetekeleza ipasavyo? Haya masharti ya siha ya kusihi funga. Sharti la kwanza, ili funga isihi, ni lazima mtu huyo anayefunga awe Muislamu, al-Islamu. Kwa hiyo kwa asiyekuwa Muislamu funga kwake ni wajibu, lakini hata akifunga maadamu si Muislamu funga yake haiwezi kusihi. Sharti la kwanza al-Islam. Sharti la pili al-aqlu, awe na akili. Kule akili ilikuwa ni katika funga ambazo zinakufanya hizo wajibu kwako, tayari ishakuwa ni wajibu kwako, na wakati unafunga, je, umefunga ukiwa na akili timamu? Hujalewa. Ala akim. Sharti la tatu atuhuri fi saati nahari, tahara kwa pande zote mbili, katika kipindi chote cha mchana au kipindi chote cha wakati wafunga. Lazima kuwe kila mmoja awe ni tahara. Taharatu minal haidhi wa nifas, katika haidhi na nifas, au katika aljanaba. Ni ya tatu. Ya nne katika masharti ya kusihi funga al-hadhar, lazima huyo anayefunga awe katika mji wake anaoishi au katika mji ambao amenuia kukaa siku zaidi ya 10. Umetoka hapa unakwenda Mwanza, unatoka hapa unakwenda si Dodoma. Huko Dodoma umenuia kwamba utakaa siku. Ukifika Dodoma, kwa kuwa umenuia kwamba utakaa siku 10 na kuendelea, ni wajibu kwako kufunga. Na ukifunga wakati huo inakuwa ni sahihi. Lakini kama utakuwa umenuia masiku machache ambayo hayafiki 10, yatakuwa na chini ya siku 10, na kule si kwenu, si kwako, huishi kule, huruhusiwi kufunga. Yani al-hadharu, uwepo kwamba yupo sehemu ya anayoishi. Sharti la tano la kusihi funga ania, lazima awe ametia nia ya kufunga hiyo funga ambao anaitaka. Inshallah kwenye nia hapa baadaye tutakuja kupanua zaidi. Lazima awe amenuia kwamba anafunga funga anayokusudia. Ya sita tarkul muftirat, kuacha vile vitu ambavyo vinafunguza, ambavyo tumevitaja huko nyuma kwa haraka, kula, kunywa, wal ijma. Na ya saba kwa mujibu wa kitabu chetu adamil maradhi, kutokuwa mgonjwa. Ugonjwa ambao unapoteza nguvu ya wewe kuweza kufunga. Masharti haya yakitimia, na mengine inshallah utakuja kuyasoma katika darasa ijayo, ya namna gani ya kufanya funga yako iwe ni sahihi. Yakitimia masharti haya, funga ya mtu inakuwa ni sahihi. ni sahihi. Ila huna naktafi wa bihi nasta'in. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad.